yote kuelekea 61. Bye. Apnay kaona dame aisale jisita kaadi na koi apne sa namaanisha kwenye saa 9 saa 10 kwa nyumbani. Cha ajabu mpaka saa 2 usiku hajarudi nyumbani. Mujhe Alize bilkul pasand nahi hai. Mi sipendi kabisa kwa na tabia zako na Alize. Sipendi kabisa. Una maisha ni kwa karibu na Alize kiasi cha. Na umetoka kwenda naye wapi? Si nimekuambia pale nje kwamba nakwenda wapi? Mama yake alikuwa mgonjwa. Kare Alize. Tume use kila siku kwa na Alize tu. Is tarah jis ladki se tum jal rahi ho, main use bachpan se janta hu. Sikia nikwambie, wewe unamjua yule rafiki yangu toka utotoni. Mimi mera intikab nahi thi. Unaniwazia kuhusu mimi na wewe kama tuna mahusiano? Mimi sina mahusiano na wewe Alize. Ki mere samne khadi hai, mujhe lagta hai main use janta tak nahi hu. Sijapenda kabisa maneno unayoongea mbele yangu hata kidogo. Hey, binti loko kamwaga mboga. Maana amechoka kweli kweli. Kuona ukaribu Alize pamoja na Doris mume wake. Hello. Si mchezo. Binti anajiuliza maswali ambapo majibu yake yeye hana. Huko Dr. Rafia anacheka tu. Yaani anafurahia tu game linavyokwenda. Sasa cha ajabu kushangaza tunamuona ana ile mikufu, ule mkufu, ile mikufu ambayo iliuzwa pale. Tumwambi Maxichi. Anasema ni vitu vya muhimu sana. Lazima niwe navyo. Kavinunua kule inawezekana tena na yeye. Lakini akiwa na mpango wake mwingine. Tajua tu baadaye. Sasa kwa Dr. Lawrence, baada ya kugombana mke wake alikuja kulala huku sebleni. Sasa mama anawasha hata anafika hapa. Chinoresa apne kamre ke bas. Usnarezi. Yaha kalala hapa. Chumbani kwake kuna nini? Isra kya kar rahi hai? Isra anafanya nini? Kafanya nini? Uska ravaiya itna mukhtalif kyun ho gaya hai? Ha, amegombana. Ya Allah. Hey Mungu. Un dono ki dilon ko nan kar de. Ha ole mbwa pa maovu milivu. Nani si jaan is ghar mein aane wali hai. Haisi kuna shida na kuja kwenye nyumba. Dono mama ki shafkat. Maana wawili mapenzi yao kama vile yanakwenda kuvunjika. Chakre. Hiyo haifai. Mama anamkuta mwanae Dorenzo amelala sebleni tena kwenye makochi. Kaacha chumbani kaja kulala sebleni. Hii si kawaida. Kwa mama na mtambua Norris alimsogelea. Ndoa ina mambo yake, ndoa ina wakati wake mgumu sana. Wezi amini watu wanalala mpaka mzungu wa nne. Watu waongee, unakuta hata mwezi mzima waongee. Sijui mlioana ilio hivyo. Niko na kucha asubuhi na mapema. कल रात खाने पे भी नहीं थी वो आप ही की लाड ली है पता नहीं कल शाम से लैपटॉप पर कुछ काम कर रही है अरे ये तो अच्छी बात खुद को मसरूफ रखना चाहिए चलो अब बस जाइए पमोजे ने मुख्य आके बुशरा चल को नंगे मौली मतात अब न पाले आके उन्हें सकूँ सो वो यहाँ बाय वाला मुझे ज़ाइरा बुकम्बा ज़ाइरा बुवीपी ने ले वीपी सो जाने लिखो तू बिज़ ना रहा तो पुआके ना आता ना इवो अब नाश्ता करें कोई अंडे लाकुन्या चाय कौन सा? अब सब लोग का ख्याल रखते हैं। अपना भी किला कितने में नांगलिया? कि कुबा नांगले तो टॉको सलाम और नाव कटका लिंजोरी। शुक्र है। कौन सा बुत शुक्र को सब यूले मोजिया आमेरुडी वम बुआके? इन्हें एक आपर नट के में कम बड़ा है ना थोले हो।
siku mama kamaweza kuongea na mwanae. Cheki. Isra? Bibi alikuwa anataka kushuka alipoona anataka kurudi. Isra? Jimmy? Ndio mama. Tu wapi siku pelekti? Pole rudi ndani. Yeye alikuwa anatoka waona wawili alikuwa hataki kuona kabisa. Na hata mume wake kwenda kulala kuja kulala kusebleni hata kujali. Isili wapi siku? Asa kuna kitu kwa nimesahau tunakuwa nakirudia. Isipi pole na kupari. Kya tumhe mimi mbeni nyi wawili. Umefanya nini mume wako wewe pia? Aap kehna kya chahte hain? Kwa nini nikwambia? Is sari raat by lounge. Na uliza jana usiku mlikuwa na ugomvi gani? Ammi mama, wo to main kitab padhte padhte so gaya tha. Isme is tarah ka kya kasoor hai? Asa isra na kosa. Hapana. Mimi ndo nikuja kulala huko. Hapana. क्या तुम्हारा फर्ज नहीं था? एमी एमबी अबाउट के नॉर उलिम फनी एनी नॉरिस यार आओ मैं गोमाना का सब गन मैं किचन में जाती हूँ इस पर मैंने ना चिकोनी ना कुलिसा चाय ने नाश्ता तैयार कर दिया था चाय विश्वास अंडा ने नाश्ता कर भी लिया है अच्छा मैं चलता हूँ साहब अभी नहीं ना tawana baadaye. Ni mpaka chai ameshakunywa Norris. Alimwaga mama yake kwamba anaondoka anaelekea kazini. Huko daktari si naye kajiandaa. Mbeta. Yasui mwana. Anampenda sana mtoto. Siko. Kwanza mchangamfu. Nashta kerli aapne? Yes. Kunywa chai nasema ndio. Hasil. Hasil. Chai. Chai. Nabi. Anto shemeji. Hasil. Hasil. Abba kar mene Jasmine ko school na bheja. Tumhe. Jasmine atakuwa sasa anze shule. Ndo wakato wake wa kurudi shule. Mateka. Minister. Yani mda mrefu wakonda shule sasa na nansi ya mpeleke shule, mrudishe shule. Matumini nkia cha sakte. Asa nabidi kumtoa hapa toke kwa akili. Asa. Na mtu wote sasa gundua kwamba Yasmine anaishi hapa. Lakini kisi or school ni admission ke liye bhi school leaving certificate chahiye. Na kingine ni kwamba ataka ni mwamishe shule, shule kwa nasoma mwanzo ni mbali sana. Kwa sisi tulipo. Kwa hiyo anachotaka sasa hivi ni mwamishe shule Jasmine. Haanze shule nyingine. Babi agar ye kaam chup kar karna hota to fara. Sawa lakini kumbuka hii kazi ni ya siri ni ya kujificha. Irbi. Na dekhta hun. Kwa hiyo mtaangalia shule gani atapelekwa na ile wafanyie mwamisho. Wakotoka shule liyoko. Sijali.